Habari zenu wananchi wangu, leo nimewajia na bidhaa mbalimbali za mavazi ikiwemo suruali, dera, bidhaa za kata mikono, gubeli, koti na suti pamoja na mitaro. Mavazi yote haya watu huvaa ili kujionyesha, kuonyesha utanashati wao waliokuwa nao. Lakini mavazi haya pia yana sehemu ya kuyavaa. Hauwezi ukatoka na suruali ukasema unaenda sehemu za ibada, au ukatoka na gubeli ukasema unaenda disko. Kila vazi lina aina ya sehemu ambayo inatakiwa kuvaliwa. Tunaona na suruali. Suruali pia ina design ya watu ambao hupendeza. Kwa mfano, wenzetu wenye miili mikubwa ambao wana vitambi na nini, wakivaa suruali huwa wanafanya makosa ya kifashion, kwa sababu suruali ni vazi ambalo huvaliwa na mtu ambaye yuko stable. Yaani, bila kwa dunia sasa hivi mtu yote anaweza kuvaa, unavaa. Lakini pia tukijiangalia jinsi ulivyo, je, unapendezea kuvaa? Kwa maoni yangu ninavyoona, gubeli ni nguo nzuri sana kwa watu ambao wana miili mikubwa kwenye kuvaa, kwa sababu wanapovaa vile wanakuwa wanajionyesha, yaani wanaonyesha umini wao, wanakuwa wanaupamba na kuonekana tanashati zaidi kuliko pale wanapovaa suruali. Ukija kwenye nikabu, nikabu ni vazi nzuri ambalo Waislamu wengi hupendelea kulivaa wakati wa ibada mbalimbali. Na sometimes pia ukienda katika mikoa, kwa mfano Tanga, Pwani, Dar es Salaam, wanatengeneza pindi wanapotoka mbali kidogo na wenzao.